Eu vou na música que você kushika mkono katika majira ambayo tuko leo utafunga mambo salama. Wana wa Israeli wanamnungunikia Musa, wanamuuliza kwa nini umetutoa katika nchi ya Misri, kwa nini umetutoa mahali ambapo tumekuwa tumezoea, ni kwa nini umetutoa huko tulikuwa tunakula, umetuleta tufe katika jangwa, umetuleta tufe katika jangwa. Lakini Bwana wambia wana wao, maambi wanao waona wataona tena. Inawezekana kuna shida inakufuata tangia uzaliwe, inawezekana kuna mgonjwa umekufa kwa familia yenu, hujui taicho kumangani, lakini yupo mmoja ambaye akiingia katika maisha yako, Bwana ataweza kubadilisha maisha yako. Bwana anaweza akabadilisha historia yako na akalete maisha mapya, anaweza akalete furaha katika maisha yako. Ukimwita Mungu wa amani, yeye anaweza, yeye anaweza, yeye anaweza, anaweza kufanya mambo ambayo mwanadamu hawezi akayafanya. Anatibu ile mambo ya sumu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Kwa kuwa Yesu na kitu kingine haufanani, na kitu kingine unafanya mambo kwa sauti ya upole.